imefika mwisho kabisa. Hakuna venye inaweza endelea tena kusonga. Tunaelewa hivyo? Yes. Maji ikiwa imefika mwisho hakuna venye inasonga, si ndio? Not unless ipate tena imechimbiwa mahali teremke. Lakini sasa imefika mwisho kabisa, hakuna venye inaweza songa. So unless imepambiwa, imepewa force nyingine, si ndio? Kuongezewa pressure. Ipelekwe kwa industry ama ipelekwe mahali hawa watu wa chlorine water wanaendanga wanaioshea. Hiyo maji hizi kuwa ya maana tena. So kitu yenye inafanya hii maji kuwa na tofauti ni nini? Raja, tuulize hiyo swali. Kitu yenye inafanya hii maji kuwa ya maana tena after imefika mwisho yake, inaanza paka kuduka ni nini? Ni kutritiwa. Lazima itolewe kwanza mahali iko. Si ndio? After imetolewa inaenda inaitwa inawekwa dawa. Sasa inapelekwa sasa kwa hiyo inawekwa dawa, si ndio? So kitu ya kwanza ni lazima kukuwe na hiyo force. Lazima kukuwe na hiyo pressure. Itaitoa mahali iko, iende ipelekwe mahali inaweza tengenezwa, inaweza fanyika tena ya maana. Na hii maji nataka kuitumia kama example ya maisha yetu. Maisha ya mwanadamu kwa kawaida tunajua mwanadamu akiwa tajiri kuna vitu zenye anafanyanga, si ndio? Yes. Mwanadamu akiwa tajiri ama tutumia hata maskini, kuna zile vitu zenye anatakanga. Anasema ndio nifike mahali fulani nitatumia barabara fulani, si ndio? Yes. Sema huyu maskini anataka kuwa tajiri. So Kenya anafikiria ni pengine asome kama hajasoma. Ama atafute kazi afanye, si ndio? Alafu anaanza kufikiria nitafuta hiyo kazi, niajiri watu, niongezee kazi nyingine, kama ni watu wa nduthi, niongezee nduthi nyingine. Hizo vitu zote. Kama wewe ni tajiri, utaanza kuenda kulingana na utajiri wako. Niko na mtoto. Huyu mtoto Kenya anaitisha, asinaweza mpatia, unampatia. So hii ndio nataka kupeana kama example nikisema ni maji inatiririka, si ndio? Yes. Maji inaenda kulingana na venye mteremko iko. So itateremka, iteremke. Na hii maji tumesema, hiyo maji ni mimi na wewe. So wakati uko kwa uko kama hiyo maji, utaanza kuteremka. Utateremka, uteremke. Huyo tajiri ataendelea kufanya zile vitu zake za kumfurahisha. Maskini na yeye ajaribu venye atakuwa tajiri. Kama ni mtu mgonjwa, atatafuta njia zingine pia. Naenda hospitali. Yaani naturally ama kwa kawaida mwanadamu kuna venye anafanyanga mambo, si ndio? Kama venye tumezoea miti inamea, alafu inatoa matunda, inatoa maua, ndio baadaye inatoa mti. Ikitoa matunda inatoa nini ya pili? Mti inatoa maua, alafu inatoa nini? Matunda, si ndio? So after imetoa matunda, hiyo ni kawaida yake. Lakini sijui kama umejiuliza kwamba kuna miti yenye inaweza toa maua kwanza, matunda kwanza alafu ndio itoe maua. Umejiuliza maswali kama hiyo? Lakini kuna mti kama huo. Na sasa ndio nataka kuelezea that ndio tuweze kubadilika kulingana na venye tunaambiwa na story yetu. Mwanadamu ateremke. Huyu mtu maskini atafanya kila kitu ndio akuwe tajiri. Mpaka ile wakati atafika mahali yaone, nimejaribu kila kitu, hakuna biashara sijaifanya. Nimejaribu kila kitu lakini bado sijakuwa tajiri. Tajiri na yeye angalia aone, nimefurahia lakini sasa hiyo yote ni ya nini? So ni nini inapatia maisha yako maana? Wewe tu mahali umekaa uangalie, uanze kujiuliza. Nikupatie tu kama dakika moja hivi. Sekunde 5. Jiulize, ni nini inapatia maisha yako maana? So hii maji itaanza kuteremka. Teremke, ifike pale mahali kuna flat land, mahali kuna kama kuna kishimo. Ikifika hapo inaingia, inaanza kutulia. So kwa hiyo shimo tunaichukulia ni maisha ngumu. Unapitia maisha ngumu, unafika hapo na kwamba unaona maisha yako ni kama yenyewe sasa, hata hakuna mahali inaenda, imefika mwisho. Then kidogo maji yako inaongezeka, unapewa advice na mtu, unaambiwa
kuna kitu unaweza fanya. Unajaribu hiyo. Maji inafanya nini? Inavuka hiyo shimo. Maji inavuka hiyo shimo, inaanza kuendelea tena kusonga. Unaanza kutafuta, nilitoa hiyo idea, acha nijaribu. Unaenda, lakini baadaye utafika mwisho kabisa. So wakati umefika mwisho kwa hiyo flatland kabisa, hakuna venye unaweza endelea kusonga. Maji ya Indian Ocean inaendanga inafika mwisho. Hapo ndio mwisho. Hakuna maji ingine inaweza songa kuzidi hapo, si ndio? Hiyo ndio mwisho yake. So mwanadamu kuna wakati atakuja ajipate amefika mwisho. Na hakuna venye anaweza toka kwa hiyo. Tuite nini? Tuite ni kama slavery. Umefikiria ukafika mwisho wa mawazo. End of thinking. So utaangalia uone hakuna venye anaweza saidika sasa. Basi sasa ndio usaidike, tunaambiwa hii maji ikiwa imefika mwisho pale itaanza kunuka. Itaanza kutoa harufu mbaya. Harufu mbaya tunaichukulia. Marafiki pengine wataanza kukuchukia. Waanze kuona yenyewe si wa maana. Wakikuona tu hivi wanatoroka. Utaanza kutoa wadudu. Utaanza kutoa mbu zitaanza kuzaana. Utaanza kujikuta mashida zinajaa kwako. Ukienda kwa mtu ni kama umempelekea shida. Anakuona tu anaona huyu amekujia sasa tena pesa. Huyu hata watoto wake hawasomi. Mtu anataka usaidizi. Yaani watu wanakuangalia wanaona shida. Ukiona umbu unaonanga malaria ama. So ikikuuma kidogo na kasiriko unakapiga, si ndio? So hii ndio maisha yenye utakuwa unakaa wakati umefika mwisho. Lakini tunahitaji kitu inaitwa, na unisikize vizuri nikisema jina lakini. Lakini inabadilishanga mambo yote. Tunaweza sema huyu mtoto ako na shida. Huyu mtoto anakuanga tu na shida. Lakini alipata sponsor. So unasikia jina lakini imebadilisha nini? Imebadilisha statement ya kwanza, si ndio? So hapa tunasema lakini kwa maisha yako ndio iweze kukua ya tofauti na ile nyingine yenye ulikuwa unakaa. Tunahitaji kitu inaitwa generator ya kupump, ya kuweka pressure kwa maisha yetu tena. Maisha yetu itoke kwa ile maji yenye inanuka ianze kupanda na pipe. Ulikuja ukiteremka na mawe, unateremka na nyasi, unapita na kila kitu yenye unapata. Lakini sasa unapitishiwa mahali pazuri ndani ya pipe. Tunaweza sema ni maisha mzuri sana. Maji ukiona maji kwa pipe, hiyo maji inamaanisha kuna mahali inaenda kutumika. Sana sana maji ya kukunywa tunaangalia. So lazima tupate hiyo pressure. Na hiyo pressure ndio nataka kuambia sasa siku hii ya leo ni nini. Tunaweza angalia kitabu yetu from the book of John chapter 3 verse 16. From the book of John chapter 3 verse 16. Tunajua kwa kawaida inasemanga for God so loved the world that he gave his only begotten son, that whosoever believes in him. Tunasoma John 3:16 imesemaje? If you believe in Jesus, whosoever believes in him shall not perish but have everlasting life. So if you believe in Jesus, you will have a different life, everlasting one. Kumwamini tu siku hii ya leo saa hii, muda wote yenye utamwamini, maisha yako itakuwa yani maisha ya milele, si ndio? Kuanzia hiyo wakati umeanza kumwamini. Lakini kama haumwamini, chapter 17 kuna kitu inatoa verse 17. John 3:16, 17 na 18 inasemaje? So nitasoma chapter 17. Inajua tujui, tunajua tu John 3:16. 17 inasema hivi: For God sent not his son into the world
to condemn the world, but that the world through him might be saved. Verse 18 inasema hivi nayo, he that believes on him is not condemned, but he that believes not is condemned already. So tunaambiwa kwamba Yesu hakukuja kutuhukumu, hakukuja kwa sababu, ama tunafikirianga Yesu alikuja kwa sababu gani? Yesu mbona akazaliwa? Ama alizaliwa tu akuje akufe? Na after amekufa, so tunaambiwa hakukuja kutuhukumu, lakini kupitia kwa, anasema for God sent not his son into the world to condemn the world. Hakukuja kuhukumu ulimwengu, but that the world through him might be saved. So dunia yote, dunia, Mungu anaangalianga dunia, haangaliangi dunia kama haina watu. So kama dunia haina watu, Mungu haoni dunia. Tunaelewa hivyo? So Mungu akisema world, anaangalia wewe. Na anasema that the world through him might be saved. Wewe na mimi tuweze kuokolewa. Verse 18 inasema he that believes on him is not condemned. So ukimwamini hautahukumiwa. Alafu inaendelea inasema but he that believes not is condemned already. So usipomwamini umehukumiwa tayari. Tunaweza jaribu kujiuliza swali venye nasema, ukimwamini hautahukumiwa. Hukumu ni gani? Sisi wote tumezaliwa wenye dhambi, si ndio? Kama wenye dhambi, kuna mtiririko wetu, lazima tupitie njia fulani, tufike mpaka wapi? Kwa kifo. Tuteremke. Mwenye yeyote ako na dhambi. Romans chapter 3 verse 23 inasema whosoever, yani yeyote mwenye atajikuta akiwa na dhambi, hukumu yake ni nini? Kifo. For all have sinned and fallen short of the glory of God, si ndio? So kama umefall short of the glory of God, inamaanisha unaenda wapi? Hiyo sasa ndio tunaelezea. Mwenye dhambi, he is fallen short. Haezi enda mbinguni, ako chini sasa. Ataishi kukua chini. Hiyo ndio hukumu wenye tumepewa kama wenye dhambi. Lakini tunaambiwa verse 24 nayo that but being justified freely through the grace, through that grace tumehesabiwa, yani ni kama tumetetewa tayari. Being justified, ukiambia mtu do not justify yourself, inamaanisha nini? Usijitete, si ndio? So hiyo verse 24 inatuambia being justified freely, tumetetewa kwa Mungu bure. Na ndio sababu Yesu anatuambia kwa verse 18 that if you believe you are not condemned. Kwa sababu ukimwamini yeye ndio anatutetea. Ukiamini Yesu ni yeye anakutetea. Na ndio yenye tunasema umefika mwisho. Kwa nini ukafika mwisho? Kwa sababu wewe ni muovu, wewe ni mwenye dhambi, wewe, yani ukiangalia njia zako zote zinaendanga tu zinatiririka mpaka zinafika mwisho. Unajaribu hii ndio ujifurahishe, unatembea, unazunguka dunia mzima, unaona umefika mwisho. But baadaye ndio tunaambiwa that ukaweza jua ukweli. Ukweli itakupatia raha yenye haiishi, eternal life. Na ndio tulikuwa tunauliza what gives your life a meaning? So you should know kwa nini ukazaliwa. After umezaliwa ni njia gani unafaa kupitia. Mwenye alisababisha uzaliwe alikuwa amepanga maisha yako itakuwaje. So hapa si kulingana na venye mimi naangalia, sio kulingana na venye mimi napanga maisha yangu itakuwa. Hapa ni kulingana na venye mwenye alisababisha nizaliwe anataka maisha yangu ikue. Alikuwa amepanga aje. So huyu mwenye alisababisha hivyo tunachukulia ni Mungu, si ndio? Mungu ndio alisababisha nikaweza kujikuta kwa familia yenye niko. Nikajikuta hata kama ni umaskini, nikajikuta huko. Kama niko hiyo hali yenye niko nayo, ni Mungu alikuwa amepanga. Tunaelewa hivyo? So ndio tuweze kupata tofauti. Mungu anatupitishanga kwa shida ndio tuweze kumwamini. Kwa sababu ukimwamini ndio utajua kumbe kwa Mungu wenyewe kuna kuanga na mwangaza.
Na kwa hii mwangaza, hata giza ikikuja haiwezi shinda mwangaza, si ndio? Tunajua kama wakati wa usiku kukiwa na giza tunawekanga mwangaza, si ndio? Na kukiwa na mwangaza hatuwezi weka giza. Tunaweza weka giza? Tuulize kama sasa hii mwangaza ya Yesu, achana hii mwangaza ya kwa nyumba. Kukiwa na mwangaza hakuna venye giza inaweza kuja. Na ukipeleka giza mahali kuna mwangaza, giza itashinda, mwangaza itashinda, si ndio? Na ukipeleka mwangaza mahali kuna giza, mwangaza bado itashinda, si ndio? So hapa ndio tunaambiwa kuja kwa Yesu kila wakati. Kuna mtu mwenye anakuchukia pale nje. Kuna ule mtu mwenye anafanyanga unaona ni kama yenyewe hakuna maana ya maisha yako, ama haina haja ya wewe kuishi. Hiyo yote ni maisha ya hii ulimwengu. Lakini kuna maisha yenye Mungu anatuambia, maisha ya kiroho. Anasema lazima ukufe ndio uweze kuondoka kwa njia za dhambi, ama ndio uweze kuondokea dhambi. Lazima ukue umehukumiwa kifo na ukapita hapo. So hii kifo ndio sababu Yesu akakuja. That's why 3:16 inasema that he gave his only begotten son. Ukimwamini tu hivyo unaondokea hiyo story, kwa sababu yeye alikuja kuhukumiwa ile kifo yenye ulikuwa ukufe. Then after ametoka kwa hiyo, ni kama mmebadilishana. Yesu alikuwa mtu mtakatifu, hangeweza kufanya dhambi. Tunaelewa kwamba alizaliwa na baba mwenye si wa hii dunia. Alizaliwa na mwanamke peke yake, si ndio? Na mwanaume ambaye ni the Holy Spirit. Can the Holy Spirit give birth to something that is sinful? Ama Yesu mwenye ni mtakatifu anaweza zaa kitu yenye iko na dhambi? That's why Mungu akazaa Yesu mwenye ako na utakatifu, ambaye hawezi kufanya dhambi. Na sisi tulikuwa tumezaliwa wapi? Sisi tulizaliwa kwa dhambi. Tunaweza angalia hiki kwa kitabu ya Psalms chapter 51 verse 5. Psalms 51 verse 5, na inasema hivi: Behold, I was sharpened in iniquity, and in sin did my mother conceive me. So mtoto mdogo pia tunajiulizanga swali, mtoto mdogo ni ule mtakatifu venye tunajuanga, ama ni kulingana sasa na venye Mungu, ni venye sisi tunaona, ama ni venye Mungu anaona? Mungu akiangalia anaona kabla tuzaliwe, hata after kuzaliwa tulizaliwa ndani ya dhambi. That's why tunasema sisi tulizaliwa tukiwa wenye dhambi. Yesu alizaliwa akiwa mtakatifu. Tumefanya exchange. Yeye amekufa kwa sababu ya dhambi, ndio sisi tutoke kwa dhambi tukuje pande hii. Na yeye akazaliwa kwa pande ya utakatifu, akuje kwa pande ya dhambi ndio ahukumiwe dhambi. Naona? So hukumu ya dhambi ni, for the wages of sin is death. That's why Jesus died. Tukitaka confirm hii, tutaangalia Matthew chapter 1 verse 12. Jina Yesu peke yake inasema he was born to save his people from their sins. Ukiangalia bado Hebrews Luke chapter 19 verse 10, reason ya Yesu kuzaliwa, ama reason ya Yesu, sababu ya Yesu kuweza kukua kwa hii ulimwengu, dhambi. Hiyo tu peke yake. Bado utaangalia John chapter 1 verse 29. John the Baptist akaangalia Yesu, akaangalia akaona, yeye aliona tu dhambi imeenda. John the Baptist wakati alikuwa anabatiza watu, kwa John chapter 1 verse 29 nasema, Behold the Lamb of God that takes away the sins of the world. So John the Baptist ndio huyu sasa ameona. Ameona the Lamb of God. Lazima kungekuwa na kondoo yenye inachukua dhambi. Na ndio huyu Yesu ameonekana. John the Baptist anamuita the Lamb that takes away the sin of the world. Hatutaki kujua mali alipeleka, bora tu amechukua. Sisi tumebaki tukiwa tumebadilishwa, si ndio? So hapa kenye kitafanya usiende mbinguni ni kitu moja peke yake. Hiyo kitu si dhambi.
kitu yenye itafanya usiende mbinguni. Tumesoma John chapter 3 verse 16, 17 na 18. 18 inatuambia sio dhambi. He who believes in him is not condemned, but he who that does not believe on him, ama hata jina yake peke yake, kuanzia sasa na milele, as long as haumwamini, umehukumiwa tayari. So unaweza kuwa tu unakaa kwa hii ulimwengu lakini unajikuta wewe ni mwenye dhambi. I mean, wewe huendi mbinguni. Kwa sababu gani? Unaamini Yesu lakini unaamini Yesu hakuchukua dhambi. Ama unaamini Yesu lakini unasema wewe ni mwenye dhambi. Kama unaamini Yesu, unasema Yesu alichukua dhambi, then why say that wewe ni mwenye dhambi? Hiyo dhambi yako unatoa wapi wakati Yesu amechukua yote? Kwa msalaba akasema it is finished. Ni nini alikuwa anasema imemalizika? Tunajua mishoni yake kuzaliwa ilikuwa kuchukua dhambi. Na yeye mwenyewe anasema it is finished. Hebrews chapter 10 verse 17 inasema, for their sins and iniquities will I remember no more. Hata kumbuka makosa, dhambi na makosa yetu tena. Sins and iniquities, Jesus will not remember them anymore. Mbona usimwamini? Kama unamwamini, then kwa nini usiamini maneno yake? Mimi nitawaachia hapo nikiwaambia kwamba Yesu ndio hiyo generator ambayo inafanya tunabadilika, tunarudi, tunakuwa maji yenye inaweza tumika tena. Tunafanyika maji yenye unaweza kunywa, watu wanaweza kututumia vizuri. Tunafanyika maji yenye watu wanaweza tumia kuoga. Maji safi lazima itumike, lakini maji yenye ni chafu haiwezi tumika. So wakati unajikuta ukitumika na dunia kwa sababu ya Mungu, kubali kutumika. Usianze kucomplain, uanze kusema watu wanatumianga vibaya. Utapatana na watu wenye wanasumbua, lazima upatane na wao kama wewe unamwamini Yesu. Lakini kama wewe ni ile maji tunasema stagnant, maji imekwama, inatoa harufu, hakuna venye mtu atakukaribia. So wakati uko kwa Yesu, lazima utapatana na changamoto. Ningependa tumkaribishe mchungaji wetu, our Reverend George, na aweze kutumalizia, atufungie crusade ya leo. Najua mmebarikiwa, so tuunganishe mikono yetu pamoja kwa ajili ya our Reverend, our dad, our precious dad ambayo tulipewa aweze kutuambia jambo. Bwana asifiwe sana. Namshukuru Mungu sana kwa sababu ya nafasi hiyo tumepewa, na pia tutatoa shukrani zetu kwa sababu ya vijana kukuja kushuhudia Kristo Yesu, ambaye anasema kwamba yeyote atakayeona aibu kwa ajili yake, pia yeye ataona aibu. Na kwa hivyo tunashukuru kwa sababu ya hilo neno ambalo tumekumbushwa ya kwamba Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwana wake wa pendo, ili yeyote atakayemwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Na kwa hivyo ni vizuri sana kukumbuka kwamba Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu walimwengu, bali ulimwengu uokolewe kupitia yeye. Na kwa hivyo wapendwa, tumepewa hiyo nafasi ni kwa sababu tayari Mungu ameonyesha upendo wake kwetu kwa kumtoa mwana, ili huyu mwana atufanyie kazi ya kutubadilisha sisi ambaye tulizaliwa na uzao wa Adam, sisi ambao hatuwezi kujikamilisha. Hata wakati tumejiosha, hata wakati tumefanya ibada zote, bado mioyoni tunasikia tunahukumika. Lakini Kristo alikuja ili ndani yake tuweze kuwa na uzima, na tuwe na uzima tele tele. Na kwa hivyo tunashukuru kwa sababu ya opportunity ya kushuhudia hivyo. Waambie ndugu zetu na dada zetu kwamba Kristo mwana wa Mungu aliye hai, aliyetoka mbinguni, alikuja akafa ili sisi tukaweza kuishi, na huu ndio uzima ambao ni uzima wa milele. Na kwa hivyo tunashukuru pia kwa sababu hawana rika kuweza kupata hiyo opportunity kukuja na kushuhudia venye Kristo anavyofanya katika kazi ya kubadilisha
maji yaliyo takataka, maji ambayo ni chafu, anaweza kuiosha sisi ambao tulikuwa tumezaliwa na hatungeliweza. Kupitia damu yake ambayo ilimwagika pale msalabani, tunaoshwa na tunatakaswa ndani ya Kristo Yesu, tunafanyika wana wa Mungu, na hivyo ndivyo tulivyo. Kwa hivyo mpendwa, tunakualika ukaweza kutafakari hayo maneno, na pia tunakualika pale kanisani tukajifundishe zaidi vyenye mtu huweza kuoshwa na kuwa na uhusiano na Mungu kupitia kwa kazi ambayo Yesu aliyoifanya pale msalabani. Kwa hivyo wakati unataka niombe tunapofunga mkutano wa leo, tukitoa shukurani kwa sababu ya wote ambao wameweza kutusikiza. Baba, katika jina la Yesu, tunasema ni asanti. Ni kwa sababu wewe ulitupenda, ukatoka juu mbinguni, ukaja hapa ulimwenguni. Hukukuwa na dhambi, hukustahili kuteswa. Lakini kama venye Isaiah 53 verse 6 anavyosema, Mungu alichukua dhambi zetu zote akakuwekelea juu yako, nasi tukachukua utakatifu wako ili tuweze kufanyika wana. Na Baba, tunakushukuru kwa sababu ya sadaka hii ambayo ulitoa kwa ajili yetu, ili leo tusiishi kwa hukumu, tusiishi bila tumaini, tuweze kukutazamia wewe, mwana kondoo wa Mungu ambaye una uwezo. Maana pale msalabani ulipolia ukasema yote imekwisha. Leo tunataka kuamini hili neno kwa ajili ya mji wetu, kwa ajili ya mtaa wetu, ya kwamba mfalme wa rehema, neno lako la tunenea baraka, la tunenea kupanuliwa, la nena ya kwamba mfalme wa rehema sisi tumefanyika kuwa wana. Pia katika neno lako, katika kitabu cha Proverbs mstari wake Proverbs 14 verse 31 unasema kwamba haki huinua taifa na dhambi ni chukizo. Wakushukuru kwa sababu Kristo, wewe mwana wa Mungu, uliweza kuchukua dhambi za ulimwengu ili sisi tuwe watu ambao ni wa milki ya Mungu na tuwe taifa takatifu. Na kwa hivyo Bwana, mji wetu kapata kubarikiwa, uzao wa tumbo wetu kapata kubarikiwa, biashara zetu zikapata kufanikiwa, sio kwa sababu ya kazi zetu, lakini kwa sababu ya kazi yako. Jitukuze ndani ya maisha yetu. Pale mwanzo neno lako linasema kwamba ulimwengu wa kale ulikuwa hauna mfano, ulimwengu wa kale ulikuwa na giza, ulimwengu wa kale ulikuwa tupu. Lakini Bwana, uliponena neno lako Bwana, kukawa na nuru na kukawa na mimea, kukawa na mfano. Na hivyo ndivyo tunanenea mji wetu, tunanenea mtaa huu wetu, neno lako Kristo Yesu, kwamba mambo ikabadilike maishani mwa vijana wetu wengi ambao wamepatwa na anasa ya kutumia vileo. Bwana wa rehema, tunaomba kwamba kukawa na nuru katika maisha yao, ukawafungue katika jina la Yesu Kristo, ukawapatie tumaini, ukawafanya upya kwa kuwatakasa kupitia kazi yako. Asante mfalme wa rehema. Tunakushukuru Bwana wa rehema, ni kwa sababu ya biashara zote zinazofanywa mitaani hii. Tunanena Bwana kupanuka. Tunaomba Bwana wa rehema, kazi zote ambazo zinatukuza jina lako, mfalme wa rehema, zikazidi kupanuka kwa utukufu wa jina lako. Hii mji tunauombea amani, amani ambayo inazidi mawazo yetu, amani yako Kristo Yesu, kwa sababu unasema kwa jina lako wewe ndiye mfalme wa amani. Katawale katika maisha yetu, tawala katika jamii yetu. Rejesha mzee na mama, rejesha baba na watoto wake, ili mfalme wa rehema, tunapomega neno lako kwa pamoja, jamii yetu ikapate kupona, jamii yetu ikapate kuinuliwa. Hata wanasiasa wote Bwana wa rehema wakaweza kunena kutoka kwa neno lako. Asante Mungu kwa sababu unatupenda. Asante kwa sababu damu yako Kristo Yesu yanena msamaha juu yetu, yanena faraja juu yetu, haineni kulipishiwa kama ile ya Hafiri. Na ndio maana tunakushukuru, ni kwa sababu kupitia hii damu ambayo umetupatia kama token, Bwana wa rehema, tunakushukuru kwa sababu ndani yake tumepata uzima wa milele. Tukuka na uinuliwe, maana tumeomba hivyo na kuamini katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Na sisi tuseme amen. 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 Bwana awabariki, uwe na amani na
tuendelee kutafakari kuhusu upendo wa Kristo. Yeye alijitoa kwa ajili yako, na kwa hivyo una sababu ya kwenda jehanamu, ni kwa sababu umelipiwa deni. Lakini usipoamini, basi kwa kutoamini utajikuta jehanamu ya moto, kwa sababu hakuna njia nyingine. Yesu anasema yeye peke yake ndiye njia, yeye ndiye kweli, na yeye ndiye uzima. So karibu mpokee Yesu, naye Yesu atakubadilishia maisha yako. Asante.